Jina langu naitwa Faida Ramadhan Senga, natokea idara ya makumbusho na mambo ya kale. Karibuni katika maonyesho ya site. Tuko hapa kuelezea idara yetu, nini inafanya, kazi zetu muhimu tunazozifanya. Idara ya makumbusho na mambo ya kale, kazi kubwa inayofanya ni kuyahifadhi, kuyalinda, kuendeleza maeneo yote ya kihistoria pamoja na makumbusho zake. Ukifika hapa utajipatia taarifa tofauti za maeneo yetu tofauti, ambayo takriban maeneo 85 yamekuwa gazetted chini ya idara ya makumbusho na mambo ya kale. Makumbusho ya Mnazi Mmoja ziko mbili, ambapo moja inaelezea culture ya Zanzibar na nyingine itakuwa ni ya viumbe hai, ambayo tuna makobe pale wako live. Kuna kobe ana miaka 125, kuna kobe ana miaka 80, kuna kobe ana miaka 120. Kwa hiyo tembelea pale, utatuona tuko live. Kuna tausi, kuna njiwa, kuna ndege mbalimbali. Karibuni sana mpate kujionea historia ya Zanzibar pamoja na utajiri tulionao katika historia yetu. Asanteni sana.